Jambo watazamaji na mashabiki na wakereketwa wa kipindi hiki ama runinga hii mwipendayo yenu ya New Mafunzo Curriculum Television. Kwa kweli leo ni siku ya Jumapili kama ilivyo desturi ya kila wiki, ambapo tu kila asubuhi na mapema najiunga nanyi ili niweze kuwajuza machache ya hapa na pale ambayo yanazidi kujiri katika ulimwengu ambao umejaa kila shani. Ama kweli leo sitaki kwenda kinyume na Jumapili zilizopita. Ningependa kwanza tuangalie yale maambukizi. Tuangalie mkurupuko wa COVID-19 mpaka sasa tumefikia wapi. Ama kweli juma lililopita mlipata habari ambazo zilikuwa zimegonga vichwa vya habari ni kwamba rais wa Marekani alikuwa kaambukizwa na virusi. Na hivyo mtaona ya kwamba Wakenya wapendwa, ili gonjwa hapana mchezo. Hivi majuzi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuachilia tu Wakenya waweze kufurahia vilabu vikafunguliwa na kadhalika, lakini tukitembea hapa na pale tunazidi kuona jinsi watu wanavyotopea tope tope katika masuala ya unywaji wa pombe. Ili pia naweza pia kulete mkurupuko zaidi. Lakini hayo kando, sasa hebu tuangazie yale maambukizi katika ulimwengu mzima kwa jumla. Mpaka sasa maambukizi ama tuseme cases zimefikia milioni 34 laki 2 na 27,495. Hawa ni watu na deaths, yani wale ambao wamefarakana na dunia kote duniani, idadi sahihi mpaka sasa ni milioni 1,19,851. Hao ni watu. And then kuna kile kitengo cha recoveries, wale ambao wamepatikana virusi na waka Mungu akawajalia wakaweza wakanusurika wakapona, nao wamefikia milioni 24,473,308. Hao ni watu. Haraka haraka pia barani Afrika, cases ama tuseme yale maambukizi yamefikia milioni 1,482,390 walioaga dunia, 35,873 hao ni watu. Na hali kadhalika wale waliopona, recoveries zimefikia 1,227,875 hao ni watu. Kwa hivyo utaona ya kwamba bado kuna changamoto, na kwa hivyo kila mmoja wetu anastahili kuwa kufujifunga kibwebwe, ili tuone ya kwamba tunazidi kuangamiza. Tukija hapa kwetu Kenya, maambukizi yamefikia hapa, tuseme maambukizi yamefikia 38,700 kwenda juu, alafu wale wameaga dunia, deaths imefikia 720 hivi, na wale ambao kwa bahati kudura zake Mwenyezi Mungu ameweza kuponea chupuchupu imefikia 25,000 na kwenda juu. Hayo kando, sasa tuje katika maandalizi ya ufunguzi wa shule. Ama kweli juma lililopita walimu wote ambao ni wa serikali pamoja na wale wa bodi za shule wamekuwa pale shuleni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 9 kusudi wapate kujiandaa kufanya maandalizi kemkem, maandalizi kabambe, kabla ya wanafunzi hawajarejea. Ingawaje kurejea kwao bado kuko na ile hati hati, lakini kwa kudura yake Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi yake rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tunatarajia kwamba wanafunzi wanaweza kurudi shule ili huu mwaka wa 2020 usiweze kuwa umepotea vivi hivi. Ama kweli kila shule imeunda kamati mbalimbali kulingana na ile mikakati ya wizara. Wale walimu katika shule zao mbalimbali chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu wameunda kamati mbalimbali, wana jopo wa kamati hizo, wana majukumu ya kuzungumzia na kupata suluhu kabla shule hazijafunguliwa. Kwa mfano katika shule mbalimbali, kwa mfano mimi ni mwalimu ile shule ambayo naipenda, kuna kamati ambayo kazi yake ni kufuatilia hali ya afya ya wanafunzi. Ni pale tu wanafunzi watakaporejea itakuwa inafuatilia hali ya afya ya wanafunzi, na pia kamati hiyo itakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba katika shule husika kuna chumba cha kuwatenga wale wanafunzi, hali kadhalika wafanyikazi, hali kadhalika walimu ambao
wa njia moja au nyingine wataweza kuonyesha dalili za gonjwa hili hatari sana la COVID. Dalili zenyewe mnazijua, joto kupita nusi 37 kwenda juu, hali kadhalika kukohoa, kuchemua na kudondokwa na kamasi la majimaji na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo hiyo kamati itakuwa inajihusisha na kushughulika. Kwa hivyo itakuwa inachukua rekodi kutoka darasa moja hadi nyingine. Kukisikika mwanafunzi ambaye anaonyesha, bila shaka watachukua hatua kali, watakuwa wanachukua hatua na kufuatilia na pia kuwasiliana na wale wahusika. Pia namba mbili, kuna kamati ambayo kazi yake itakuwa kuhakikisha kwamba pale shuleni kuna maji ya kutosha. Halikadhalika vituo vya maji yenye kutiririka vimewekwa ama kusambazwa katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kwamba ugonjwa huu wa COVID ni adui na usafi. Kwa hivyo palipo na usafi utapata ya kwamba ugonjwa hili haliwezi likaenea kwa urahisi sana. Kwa hivyo yale maji yao yamewekewa vituo mbalimbali na yao ni maji ya kutiririka. Pia wahakikishe, ikamatia hakikishe kwamba kutakuwa na sabuni, kutakuwa na vyeuzi, na hali kadhalika wanafunzi wote watavalia barakoa pale kwenye lango, na kutakuwa na vipima joto ambavyo vitapima, ni vya kupima wale wanafunzi wanapoingia langoni. Hali kadhalika wafanyikazi pia hawatasazwa na walimu pia hawatasazwa. Pia kuna kamati ambayo kazi yake ni kuhakikisha wanafunzi, tukija katika masuala ya pale darasani, masuala ya kwenda kucheza kule nje, unajua wanafunzi wanapenda sana kujumuika, lakini nakwambia ni swala nzito ambalo limetwikwa walimu. Pale darasani madarasa yanastahili kugawa. Kamati wana jopo wamekaa chini wapange, je, ni vipi madarasa yatapunguzwa, kuhakikisha kuona ya kwamba idadi ya wanafunzi 20 inayopendekezwa itatoshea. Kumbuka ya kwamba madarasa ni yale yale. Kwa hivyo madarasa mengine kwa wakati unaozungumza utakuta darasa liko na wanafunzi zaidi ya 100. Kwa hivyo darasa kama hilo liko na wanafunzi zaidi ya 100 linastahili kugawanywa katika makundi manne manne manne. Wanafunzi 20 20 20 20. Kwa hivyo mtaona ya kwamba watazamaji na Wakenya kwa jumla kuna jukumu. Kwa hivyo kamati hiyo ihakikishe wanafunzi wamegawanywa katika makundi madogo madogo, madarasa yapangwe vyema, huku ikizingatiwa ule umbali unaofaa wa mita moja na nusu. Alikadhalika kuwe na uhakisha kwamba darasa lenyewe lina nini, lina madirisha makubwa kuwezesha upepo uweze kuwa pale kwa wingi, maanake upepo utaweza pia kupunguza hali ya maambukizi. Pia kuna kamati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapoingia pale langoni, wanapoingia pale langoni kuna mambo kadha wa kadha yanastahili kufanya. Je, hiyo kamati inaketi chini imekuwa imejadili na kuzungumzia, je, wanafunzi wakianza kuingia pale langoni, je, ni mambo yapi ambayo wanataka kufanya? Kwa mfano, wakiingia lazima wapimwe joto, lazima wawe wamevalia, yahakikishe wamevalia barakoa, lazima yahakikishe nawa mikono, lazima yahakikishe na siku nawa na mikono tu yale maji yao yanatiririka, na kuwe na sabuni. Pia wakipimwa joto lao la mwili, zile rekodi ziwekwe, vipimo vya rekodi kuwekwa vizuri hasa darasa moja hadi jingine. Na kwa hivyo kamati hii itaona, je, endapo kutakuwa na msongamano pale kwenye lango, mahali pazuri pa kufanyia hii kazi ni wapi? Je, darasani ama ni uwanjani ama ni wapi? Kwa hivyo bado wanaendelea kuzungumza ili waweze kuja na mpangilio ambao utaweza kuwanufaisha na utaleta shida. Halikadhalika kamati hii inahusika na kugawa ule uwanja wa shule, maanake pale uwanjani hususani wakati wa mapumziko unaweza kuta wanafunzi ni vigumu sana kuwaweka katika maeneo yao, kutangamana kwao basi ni kwingi sana. Kwa hivyo ule uwanja hususani katika wakati wa somo la kwata, yani PE, physical education, ule uwanja wa shule umegawanywa katika maeneo mbalimbali. Utakuta darasa hili litakuwa inachezea upande ule, lile nalo litakuwa inachezea upande ule, lile nalo kule chini jini kule kule, na kuwa na mipaka wakati darasa linaenda mahali pake lisitangamane jingine, ili tuone ya kwamba ili gonjwa tunaweza kuliangamiza. Na hali kadhalika kutakuwa na mpangilio mahususi. Kitengo hicho pia kinahakikisha kwamba kutakuwa na mpangilio mahususi ya jinsi magari yatakavyoweza kuingia na kutoka pale shuleni. Kuna kamati nyingine ya kuhakikisha kuna mpangilio mzuri wa watoto kuchukua vyakula, ikiwa ni kishuka ama ukipenda chamcha,
na hali kadhalika vyakula vinavyoliwa wakati wa mapumziko mafupi na yale marefu. Kuna wengine wanaweza kuzungumza wakasema yeah, watoto wale vishuka vyao katika madarasa yao, ambao wanaweza sema watoto waende uwanjani mahali wazi wale pale. Hiyo yote ni jukumu la kamati hii ambayo inahusika na masuala la jinsi wanafunzi watakavyokula. Hali kadhalika kuna kamati ya kutia ya kutoa ushauri. Unajua wakati huu umekuwa ni wakati huu wanafunzi wamekaa nyumbani kuanzia Machi mpaka wa sasa, na tumesikia visa vingi kupitia vyombo vya habari, watoto wa shule wa kike wako kuanzia miaka 15 na kwenda juu, hata wengine wa chini wamebakwa wakapata mimba. So watoto kama hao itabidi wakirejea shuleni wapewe ushauri. Wameshikwa na mzongo wa akili. Wale wafanyikazi wa bodi ya shule hawajalipwa mishahara yao kutoka Machi, hao pia nao lazima wawe na misongo ya akili. Unasikia visa vya watu kuuana na kadhalika. Kwa hivyo kutakuwa na hiyo kamati ya kushughulikia masuala kama hayo. Walimu wote watashauriwa. Walimu endapo mwalimu ataonekana ako na tatizo la mzongo wa akili, bila shaka atakuwa anafika mbele ya kamati hiyo na kuweza kushauriwa. Hali kadhalika kuna kamati ya kutengeneza ile ratiba ya masomo. Masomo hayaachwi nyuma. Kuna kamati inakalia chini. Je, kuona ya kwamba je, tangu pale tukiwaachia mwezi wa tatu, ratiba ya masomo, mtaala uendelezo kutoka wapi? Tuanzie wapi kila darasa? Na kwa wakati huo tuna shule nyingi tunapania kuanza mtaala wa mola wa pili. Tuanze mtaala kuandaa masomo yetu wa mola wa pili na kadhalika. Alafu kadhalika mwishowe kabisa lazima pia tuone ya kwamba kuna kamati ya kuhakikisha kwamba maeneo ya kwenda kujisaidia yamewekwa katika hali ya usafi, na pia hayo maeneo yanasemekana kuna ile idadi ya wanafunzi wanastahili kuingia pale katika wakati wote ule. Kwa hivyo hiyo yote tunashirikia, na pia kukiwa na mengine mengi tunazidi kuwajuza ili katika ile hali ya kufundishana. Maanake sio wote ambao bila shaka unajua wazo moja, ukikopa wazo moja kwa jirani yako na mwingine, bila shaka utakuwa na mawazo kocho kocho. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, tumaye wanafunzi mkiwa hapo nyumbani, bila shaka mtanufaika na hayo tunazidi kuwafunza, na hali kadhalika walimu ambao hawakufuata fursa ya kufuatilia vizuri, bila shaka wamejiongezea maarifa. Ni mimi mwalimu wenu Felipe, nikizidi kuwaomba tafadhali mahali popote mlipo mzidi kusubscribe, iandikishe ile runinga yenu ipate kupepea juu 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 angani. Asanteni, Mungu awabariki.